Ay, mana. Uo mzee manzi. Najua alikuwa anga muuri wangu. Leo mosh. Eh hey, manzi, jamaa ku graduate tu hivi. Hata miezi mbili hai kuisha. Jamaa kanunua gari bana. Jamaa yani unaona kutoka tu shule hivi. Eh ni kama hiyo opportunity ilikuwa inamngoja hivi mzee. Akapata kazi. Unataka kusema mosh akona gari? Si ndio mzee, hujajua. Alafu unajua akiwa dhati ya kale kadai alikuwa na date. Eh sikalipata mtoi sasa katoi saa hii kakona mwaka mmoja. Acha uone venye huo mzee amefuata na baraka. Haya. Ame graduate, akapata job, sahi yako na gari. Na sahi kuna nyumba yake ishaanza kujengwa mzee. Ai buda hizo ni chocha. Chocha gani mzee? Mimi nakwambia venye kuko mzee, mimi hata mimi nangoja tu hivi graduate mzee. Juu mimi nimeona hapa siri ni ukisha graduate ni hivyo. Zii, usikie naweza kwa Illuminati. Kwani Illuminati inafanyanga siku hizi? Buda siku hizi Illuminati inafanya. Kwani ujui? Hakuna, Illuminati zilikuwa vitu za kitambo. Wale watu wanatengeneza pesa siku hizi, watu wanaanza kusema, "Hey, ni Illuminati, Illuminati." Kama ni Illuminati hata mimi wana naweza taka kuingia Illuminati hiyo wenye watu kwa wanasema. Cheki. Lakini mimi naona. Lakini mimi naona. Umesha kuna gari mzee? Ndio, lakini mimi naona. Wale siku hizi ni hizo chocha zako. Lakini mimi naona, unaona Illuminati. Illuminati ni venye tu. Mimi hata naweza taka, eh? Wali consider. Unaona wakakuwa kiza kuwa huwa hawaitishi ati damu ya watu wa familia. Ati unasikia ati Illuminati sio kitoa mamuri wako. Ahai, miza hii ningekuwa huko vibaya sana. Unataka kusema ungekuwa Illuminati wa mso? Ai. Kama wanaitishanga mamuri. Ai. Hey. Ai bana. Unajua mimi kwanza mimi ukinikosea tu hivi. Ai nakupeleka huko. Wewe hata wewe najua wewe kwangi mse mzuri. Kutoka tu kitambo. Hadi najua unaweza nitoa hiyo deal. Mzee mimi sikwangi mzee mzuri. Wewe kwangi mzee mzuri man. Sasa sikwangi mzee mzuri aje mzee. Yaani unasema unaweza toa tu mamori wako waende Illuminati mzee. Juu ya ganji man. Mzee unajua mimi ukianza kusema ati mimi si mzee mzuri unaweza fanya hata watu wa kwetu waanze kujishuku juu. Mimi I am the best in the village. Mimi ndio nimechaguliwa kuwa nini? Youth leader wa kanisa. You are the best. Ati you are the best in the youth. Si mimi ndio youth leader. Buda wa mso. Cheki huyu mzee. Hiyo mwanangu tu mzee unaanza kumnyarara hapa, si ndio? Wewe na wewe tumekuzoa na chocha. Hai mzee mimi ni youth leader kwa kanisa yetu. Usinionange hivi. Hai wa mso wewe na siwezi amini hiyo mzee. Wewe hai zi. Wewe na siwezi kuamini. Unajua sasa ukikosa kuamini, hiyo ni kumaanisha imani yako iko chini. Imani yako iko chini na unafaa uinue imani yako. Imani gani? Unafaa uinue imani yako. Kama uwezi amini eti mimi ni youth leader kwa kanisa yetu. Hey, buda na hizo dhambi zako mzee. Mimi dhambi gani? Ai hapana wa msoba. Ai hapana. Hiyo nimekataa. Sasa unajua mimi naonanga. Unajua hii sherehe hata si mimi najipelekanga. Unaona? Nikutolewa kwa na mamu na mamuri. Naonanga. Hali upige sherehe ndio kuwe na sababu ya kuacha. Ndio hata ukuna pia watoto wako usipige sherehe juu ya hii na hii na hii. Na hii. Ona sasa mimi najitayarisha kulea watoto vizuri. Ati juu ya mamorio. Na oh, mamorio umesema unaweza watoa Illuminati. Wewe mzee. Aiendangi hivyo bana. Hey, check it. Iza bro ni saa ngapi sasa hii? Masaa buda imeenda yo. Tunaona nikikuacha unajua niko na emergency. Emergency gani? Wewe emergency gani mzee? Wewe ushaishi kwa na emergency. Mambo yako inakuanga tu polepole mzee kama venye wewe unarudi polepole mzee. Hey bro. Yaani hapo ndo tumefikishana bro mso. Ni nini mzee? Sasa hii kwani kuna shida na hiyo? Sifiti. Bana sasa unazaje niambie wana load polepole wala. Si unaanga haraka mzee. Si uliniambianga unaanga haraka. Wala sifiti. Hadi kawe ndo youth leader sifiti mzee. Sasa mimi ni emergency gani hiyo mzee? Sasa huko kuja kuchapia ilikuwa na emergency nyingine dead. Wajua niko na mama fua anafaa afike bana apige shughuli sio unaelewa. Ah bro acha mama fua. Tangu lini mzee wewe ukaita mama fua? Bro mama fua aje. Wewe wacha mchezo bana. Hiyo nayo ni kunipima. Umeanza kunipima akili. Mama fua aje mzee. Si hivyo. Unajua siku hizi niku mambo ni polepole bro. Polepole aje mzee. Nilijua utaamini wallahi. Nilijua utaamini. Yaani bro hivyo ndo mnatoka broke. Si ndio mnatoka broke mzee na huwezi ambia mtu. Yaani saa hii imefika mahali hadi unaita mama fua. Si ati ni mama fua. Cheki ni unajua ukitaka kutumia pesa, ukitaka kupata pesa lazima utumie pesa ndio upate pesa. Ndio upate pesa. Ah, wewe pia acha kunora eh. What is this say? Mzee, mimi hata naona sasa hii urafiki yetu itaija. Una
Sivu, alafu unajua bana time. Kwa sasa unacheck, nilijua utaelewa. Nyinyi mnapata pesa mzima na hata amwambii mtu mnapata pesa aje. Wewe isi hapa. Check unajua dia na ndio ana call. Hello. Yeah. Abu kam kiasi? Mimi. Eh, hey, wewe. I'm not sure. Who are you going to be? Okay. Ah. Mimi niko poa. Nikuulize aje? Unajua kwa hiyo? Hiyo ni muhuri wangu si tumekuwa na yeye hata saa hii tu. Oh. Eh. Si huyo mwanzo alikuwa anataka kufika huko sasa na Abu akuelezea ama anampigia simu wao sijui ampati. Aji. Oh. Unataka kwenda kwa Yujo? Nataka kwenda kwa Yujo, nampigia simu ashiki. Yujo hashiki simu? Hashiki. Kwani wewe ni nani? Simi ni demu wake. Demu wake, demu wake mimi sijai kuona hata huku. Hivyo ndivyo huwa mnaekelea mtu, mnaanza kusema ati mimi ni girlfriend ya mtu na mtu si boyfriend yako, si ndio? Na ndoka mbali si shingi huku. Wewe nimpigie nimuulize, unajua hivyo ndivyo mnaanza kuekelea mtu, si ndio? Acha nimpigie. Unasikia? Yo, Yujo. Cheki tuko na dem fulani hapa ananiambia ati ni manzi yako ati anakuja kwako. Ati manzi yako. Ah! 70 years old man. Hey! Hello. Yujo anakata simu. Amekata sasa. Wewe yako alikuwa anachukua? Hapana, si alikata kushika simu yangu. Think twice bwana. Hiyo simu ni kama imeibiwa. Ni kama si yeye yako nayo. Si yeye yako nayo, ndio umeongea na yeye alafu akakata. Hiyo sauti si nimesikia ni kama si yake. Eh? Sasa nitafanya nini na mimi sijui huku. Ajeyeyeya, wacha tufanye aje. Eh? Nisa utafanya aje msichana? Hebu niende nijaribu kuongea na huyo mwizi. Huyo ni mwizi yako na hiyo simu. Jaribu kuongea na yeye kidogo. Bwana, kama atatuambia mahali mtu wako, ndio. Kidogo tu. So, yeah, ni aje bwana? Niko fit bro, rada kwani? Bro, hebu acha mchezo wewe. Mzee, mbona unakata simu? Ikiiza bana, kwani rada ni gani huko yo? Wewe acha mchezo, unajiuliza rada ni gani mzee? Ni sipuna dema hapa anasema ati ni manzi yako, alafu ndiku. Ati manzi yangu mgani huyo? Si manzi mwingine hapa ameletwa na nduthi mzee. Ai. Sikusiki bana, niko na manzi kwa keja bana. Jesus is love. Bro, uliko meniambia tu ati unaleta mamafua. Mamafua amekuwa manzi sasa msi.
Vibuda, kwani unyiti bana, kwani uradi hizi vitu mamafua ndo huyo manzi? Unataka mamafua? Bana unyiti kwani vitu bana wa msu, kwani nitakwambia kila siku. Unanidanganya, ulikuwa unanidanganya hati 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 unaita mamafua, si ndio? Hivyo ndo manzi. Ngoja mimi nitakazika mzina nini, ani spoil the beans. Cheki, we bro, cheki. Mimi nataka ukate upepo. Mimi nataka ucheze kibroko, saa. Kibroko daje sasa, mimi nitafanya aje mimi sasa. Pia broko, unajua u dem, u mama fomu mwenye na usi mama fomu ni dem, na nasema nalala hapa bana. Tunaelewa. Sasa unataka mimi nifanye aje? Sasa ufanya hivi, wei nataka wende na uyu dem kwako bana, ata ufanya anything yoyote, asikuja hapa, juu bana uyu, uyu anafinde kesho asubuhi. Unacheki, ufanya anything bana, adi kani kulala na ye, cheki, wala enda na ye kwako bro. Ucheze tu brokod bro, unaelewa hizi. Sasa msi brokod nyo, hata hapo hata unaweza apply brokod aje. Unajua kuna situation zingine mzee, mnayakanga mtu alafu unamwambia acheze brokod, sasa hapo nita apply aje brokod mzee. Mi demi hapo naweza aje kubali nilane na yeye kwa wangu mzee. Poa, cheki. Wewe mso, wefanya kila kitu bana. Wewe, cheki hizo jo. Yo, yo, unakata simu. The pressure increase. Ala. Come again. Ah. Mtuanduthi. Yes, sasa unaweza fanya aje? Wewe unaweza rudi. Tumeongea na nini na Yujo? Nini? Hata simu kora alikuwa na simu. Nini? Nitakuelezea venye kumeenda. Oh. Eh, acha nimpeleke kwa nini kwa Yujo. Oh. Eh, hata si mbali ni hapa tu. Oh. Eh, bali. Alafu sasa si niweke na nini nifika na huko. Oh, hako amelipa. Bado hako ameweka. Eh, na tena kama wewe mnatoka anga wapi wazuri. Unajilipia mpaka pikipiki. Yeah? Wewe unaonekana wewe unaweza kadisha mtu wewe, unaweza yeka mtu. Jina ni Ezekiel. Ai, sawa. Alikuwa hata ashafika. Unaona hata ni bahati mmepatana mimi juu ungepita hapo ungekuwa ushampitisha. Oh. Eh. Sawa. Kwa hiyo ni hapa ndani. Ah, asante. Eh, madam. Ah. Mambo, unajua hata hujaniambia unaitwa nani? Naitwa Masi. Oh, Masi. Mm. Ayeye. Unajua hata mwenye unaongea polepole mtu hata anaweza kuhurumia. Sasa unajua saa zingine Masi mtu anaweza jipata kwa situation hadi ukose kuchukua simu ya mtu. Unaona? Na huyo mtu pengine asipoelezewa venye kunaenda, anaweza fikiria huyo mtu anakosa kuchukua simu juu ya kutaka. Lakini sasa nisikize tu nikuelezee. Unajua tumeongea na yeye. Hata simu kora alikuwa na simu yake. Lakini mbona sasa akose kushika simu yangu? Sasa sikiza nikwambie. Sasa hata venye tunaongea na yeye ako kwa barabara. Amechukua gari za konda kwao, hizo bukinya za konda kwao. Yesu. Ameniambia ati amepigiwa simu nyumbani. Unajua ana huwa amekalishwa huku na anko yake. Oh. Sasa unajua anko yake ni yeye huwa anamtumia mpaka pesa za kukaa huku. Sasa amepigiwa simu wocha, akaambiwa ati kuna ng'ombe yenye ilikula chura ikakufa. Sasa anko yake wakaenda wakakula hiyo nyama. Anko yake sasa yako hospitali na kwa hali mahututi. Guy, na sasa pia ameenda kukula hiyo nyama. Si hajaenda kukula hiyo nyama. Si ameenda kujua anko yake asikufe juu kunasemekana. Anko yake sasa hii anasema aitiwe huyo kijana ndio aende ajigawe. Unaona? So lazima aende haraka before anko yake akawie mtu mwingine. Sijui kama unaelewa venye kunaenda. Naelewa. Sasa sasa mimi ameniambia wewe usikue na worry. Unacheki? Kila kitu itakuwa fine. Sasa nitafanya aje na niju nilikuwa nimeshakuja. Una funguo za kwake hivi? Sasa funguo za wacha nikuambie. Huyo msee anakuanga na funguo moja. Na hiyo funguo moja anakuanga ameifungililia hapa kwa ganago ya suruali juu hata kangi ipotee. Anasemanga hiyo funguo pengine yeye apotee ndio ipotee. Unaona? So hakuna fungu ingine, lakini
lakini ameniambia nihakikishe uko sawa eh. Hadi nimemwambia mimi kama nikulala utalala kwangu vizuri jua anarudi kesho asubuhi. Sasa nalala aje kwako. Si sasa unajua hatuna option nyingine madam. Aje kwa hii option nyingine aje. Sasa nalala aje kwako. But mimi hakuna kitu ninataka tufanye na wewe. Mimi like true of God can't die. Mimi hata si ni nani ni best yangu na siwezi taka kuna boundaries siwezi nini. Ai hapana. Mimi ni kusaidia na saidia mahali mimi naweza taka kusaidia. Madam hebu acha mchezo. Unataka utalala wapi? Mimi hakuna warai. True of God can't it can die. Mimi hata ni kama nitalala ni kwa ukuta hivi niko nimeangalia ukuta hivi ndio ni nisishikwe na majaribu. Mimi hata nakuanga mtu wa kanisa hizi vipi tu mimi sitakangi mchezo nazo. Msikia venye tu unanidanganya hapa. Mimi madam zinakaa kudanganya mimi. Acha nikwambie. Tukienda huko na ujaribu kuniguza. Mimi siwezi. Hiyo ni siwezi. Si tunaweza enda hivi hata si mbali ni hapa tu chini. Na umesema umetoka kwani ni wapi? Tomboreria. Tomboreria? Na sasa kwani mahindi imekomaa ama kuna kaa tu huku? Waache, na kwani hatufiki? Ai, si tunafika tu sasa. Hizi nimekuambia ni si mbali, ni hapa tu tunapiga tu. Umeshindwa ukisema hivyo. Madam ni nini? Sasa unachokesho. Si tumetoka tu hapa madam. Hapana, kwani umeshindwa ukisema tunafika hatufiki. Tumetembea tu 36 minutes alafu umeanza kusema ati umechoka. Kwani unadhani 36 minutes ni kitu kidogo? Mimi nimechoka. Sina, wewe tunapiga kona zingine tatu chukue tumefika. Ati tatu, sio ulikuwa umesema mbili. Nilikuwa nimesema mbili. Nilikuwa nimesahau moja. Kuna kona moja hapa huwa nasahau sana. Ni tunafika tu saa hii. Hatuwezi kaa dakika zingine 20. Sasa nilikuwa nakuuliza mahindi kwenu zimemea ama? Hazijamea. Hey, lakini huyo anko yake pia yeye anajaribu. Amejaribu. Unajua mimi nataka mimi unaona kwetu. Kwetu before tukule nyama. Kwanza tunaitanga veterinary. Anakuja anaipima. Eh? Ni duka. Si wewe unaona ni duka. Kwa nini? Nishikie hapa nichukue pads hapo kwa duka. Ati pads? Si pads. Nilikuwa na back sharp is moja na ni kama haitatosha. Pads kodi madam mimi kwangu zinanga PS. Kwangu zinanga PS. Tuende. Lakini nitanunua PS. Pads si ya PS. Nasema pad ya kunyesha. Wachana ni ya PS. Hai. Periods. Madam, you are on your periods. Yeah. Yeah. Unajua kuna kitu nasema mtu sasa. You unasema you are on your periods. Wacha nichukue hapa kwa. Hapana, uziende ukichukua. Tufanye aje? Mimi ni let me make it simple for you. Juu hata tulikuwa tumebakisha mbali sana ndio tufike kwangu. Wacha tufanye aje? Kwa Yujo hata si mbali, ni hapa tu tumepita. Sasa hatuendi kwako tena. Hapana. Madam turudi hivi. Kwa Yujo ni hapa tu. Asu umeniambia hayuko. Nani amekwambia hayuko? Si wewe saa hii, umeniambia ameenda kuona anko yake. Anko yake huyo hata hananga family members. Hebu turudi hivi madam. Tuende nikupeleke kwa boy wako. Nani amekwambia hayuko? Si wewe. Ako kwa nyumba. Yeye ndio alikuwa ameniambia atinikwambia. Hebu turudi muende mkapiganie na huko. Mimi mambo ya watu wawili wanapendana mimi sitaki kuingilia. Hebu tuende. Hello. Oya. Rada. Bado uko kijani? Bado niko kijani bana, niko na ule manzi. Nimefikisha manzi yako, tuko hapa chini. Manzi yangu mgani? Yo, acha jo. Ni nini mzee, hutuoni? Wewe, hebu nikuje. Leo nikumbuke mzee.